Kikundi hiki ni kundi cha vijana kinachopatikana kata ya Mombesongo, kimeanzishwa mwaka 2018 kupitia shirika la TCRS. Kikundi kinajihusisha na shughuli za ujasiriamali ambacho kimekusanya vijana mbalimbali wanaopatikana katika kata ya Mombesongo mitaa tofauti tofauti, na kwa pamoja wamejiunganisha kuweza kufanya shughuli za ujasiriamali ili kuweza kufikia mafanikio ya pamoja. Kundi linajihusisha na shughuli za ufugaji wa nyuki, na leo tutazungumzia zaidi ufugaji wa nyuki. Kikundi kina mafanikio kadhaa ambayo wamepata kupitia mradi huu wa ufugaji wa nyuki. Kwanza kabisa, kikundi kimeweza kupata eneo ambalo lina ukubwa wa eka 56. Kikundi kimeweza kujitahidi kupata mizinga takriban 32. Kwa wastani, shamba zima la eka 56 lilihitajika kupatikana mizinga takribani 100, lakini kuna upungufu wa mizinga 68. Nimejifunza mafunzo ya nyuki, ufugaji wa nyuki. Kwa hiyo kikundi kinajihusisha na ufugaji wa nyuki. Kwa hiyo tumepata poli lenye ekari 56. Poli hili tumepata mizinga 32. Katika mizinga 32 tumeshaifunga tayari, ila mizinga 20 tayari ina nyuki kuanzia sasa hivi. Kwa hiyo tukao tunaomba wadau mbalimbali wanaopata taarifa hii, tukao tunaomba ni kampani watusaidie ili tupate mizinga mingi. Poli hili linahitaji mizinga kama 300. Mizinga 300 kuanzia sasa hivi, mizinga 32 bado sana. Kwa hiyo ndio hapo tunachohitaji hicho. Tumejifunza mambo mengi sana kwenye ufugaji wa nyuki. Na kila mzinga kama huu hapa, mzinga huu una ukija kuvuna unapata asali lita 25 kwa lita. Kwa hiyo kwa kilo ni kilo 18. Kwa kila lita inauzwa kwa shilingi 10,000 lita moja. Kwa hiyo tukipata mizinga mingi, basi hata uuzaji wake wa asali hatutapata tabu sana kwenye kuuza asali. Letu ndio hilo, tunaomba mashirika. Lakini changamoto tunazozipata kwanza ni upungufu wa mizinga kwenye huu msitu, lakini pia tuna changamoto za ukame, maji, kwa sababu nyuki kwa kawaida wanahitaji maji, kwa maana kipindi cha kiangazi nyuki wanahama. Sasa kulingana na mafunzo tuliyoyapata, tunahitaji angalau ndani ya msitu tutengenezewe mabwawa ya maji ambayo itasaidia nyuki waweze kukaa kwa muda mrefu kwenye mizinga yetu. Changamoto ambazo tuko katika msitu wetu wa kufugia nyuki ni ukame. Kwa hivyo tulikuwa tunahitaji tupate mabwawa ambayo tutaweka kuhifadhi maji ili nyuki wetu wapate maji ya kwenda kutengenezea asali yetu. Na vile vile mizinga. Mizinga ipo michache. Kwa tukua tunaomba tuongeze mizinga mingine kutokana eneo letu ni kubwa sana ambalo linaweza kubeba mizinga zaidi ya 100. Lakini tuna mizinga michache, kwa kuwa tunataka tuongezewe mizinga. Sisi kama vijana tunapenda kupeleka maombi yetu kwa Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, kuwa vijana wake tunajitahidi kupambana ili kujikwamua katika hali ya umaskini. Kwa hiyo tungeomba atuangalie na atuweze kutusaidia katika changamoto zetu zinazotukabili, hususan katika kuweza kutuwezesha kupata mizinga. Vile vile tunapenda kumuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Peter Pinda, kwa kuwa yeye ni mfugaji mwenzetu wa nyuki na ana soko kubwa la nyuki, na vile vile ana uzoefu mkubwa wa ufugaji wa nyuki. Tungeomba aweze kutusaidia kwa namna moja ama nyingine katika kuweza kutushauri au kuweza kutusaidia kupata masoko, na vile vile kama ikiwezekana aweze kutusaidia mizinga. Sisi kama vijana tunahitaji sana kuwezeshwa katika mizinga, kwa kuwa eneo letu ni kubwa. Na vile vile tunaomba taasisi mbalimbali za kiserikali na binafsi ziweze kutuangalia sisi kama vijana, kwa kuwa kwa sasa tumeamua kuwekeza katika ufugaji wa nyuki na tumeanza kwa nguvu kwa mizinga 32, lakini eneo letu linaweza likapokea mizinga zaidi ya 100 kwa sababu ni ekari 56. Hivyo ningeomba taasisi ziweze kutuwezesha kwa namna moja ama nyingine ili kuweza kutimiza malengo yetu. Wito wangu kwa vijana wenzetu, ufugaji wa nyuki ni muhimu sana, kwa sababu ni njia nzuri kwa vijana ya kuweza kutumia kiuchumi, kwa maana ufugaji wa nyuki tofauti na ufugaji wa kuku. Kwa maana nyuki inapofuga
hawahitaji usumbufu mkubwa. Kikubwa ni kuangalia. Kwa hiyo wito wangu vijana, tuweze kujitokeza, tuangalie hii fursa ya ufugaji wa nyuki ili tuweze kufanikiwa na kujinua kiuchumi. Sera yetu ni hapa kazi. Sisi kama vijana tumeamua kumuunga mkono rais wetu John Pombe Magufuli kwa kufanya kazi kwa bidii, na tukaamua kuwekeza. Na maana ufugaji wa nyuki ni mfano wa kiwanda kidogo, kwa sababu unapofuga nyuki kuna mchakato mbalimbali wa kuweza kufanya packaging ya nyuki na kuweza kutafuta masoko. Kwa hiyo tukaamua kuunga mkono sera ya Rais Magufuli ya hapa kazi tu kwa kufuga nyuki na kuweza kuandaa kiwanda kidogo cha kuchakatua, cha kuchakata nyuki. Hivyo vijana wenzangu, tuweze kuunga kauli ya Magufuli hapa kazi kwa kuwajibika, na kuwajibika si tu kwa kuajiliwa, bali kwa wewe mwenyewe kujitoa katika shughuli mbalimbali, ikiwemo kama shughuli za ufugaji, kama tulivyofanya sisi vijana wenzenu ufugaji wa nyuki. Ina maana tukisaidiwa hii milioni 15 itatusaidia kutengeneza mabwawa, itatusaidia pia kulinda msitu wetu, kuzungushia uzio wasiingie watu na wanyama pia. Alafu pia na dawa ya kuweka wadudu wasiingie kwenye mizinga hii. Tumejihusisha na swala la ufugaji wa nyuki ili kujikwamua kimaisha, hususan kama sisi mabinti tumeamua kujihusisha na kundi hiki ili kujiondoa na masuala labda ya ukahaba kwa wasichana. Wengi wao wanapenda kufanya kazi labda za usichana hata wa ndani ambao haziwapati faida. Kwa sisi kama sisi tumeamua kujihusisha na kikundi hichi ili kujikwamua kimaisha. Pia tunaomba msaada serikalini ili kusaidia tuweze kufikia malengo yetu.